Na mtazamaji, karibu tuendelee kukujuza. Tukiendelea ni kwa wahudumu 17 zaidi wa afya wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 na kufikisha 2369 idadi kamili ya wahudumu wa afya walioambukizwa virusi vya corona, huku idadi ya wagonjwa wanaohitaji hewa ya oksijeni ikiongezeka. Kenya imenakili visa 957 zaidi vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, ilhali wagonjwa 11 wamepoteza maisha katika saa 24 zilizopita. Hata hivyo, zaidi ya wagonjwa 2000 wameripotiwa kupona virusi vya corona katika kipindi hicho. Wahudumu wa afya humu nchini wanaendelea kuathirika pakubwa na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, huku wanapojizatiti kuokoa maisha na kukiwa na mito ya kuimarishwa maslahi yao. Hili wahudumu wa afya 17 zaidi wamebainika kuambukizwa ugonjwa huo na kufikisha idadi jumla walioambukizwa kuwa 2369. Wahudumu wengine 30 wa afya wameaga dunia baada ya kuugua ugonjwa wa COVID-19. Wakati huo huo, watu 957 wamebainika kuambukizwa virusi vya corona kati ya sampuli 5559 zilizopimwa, na kufikisha jumla ya visa vilivyothibitishwa kuwa 72686 kufikia sasa. Wagonjwa 11 zaidi walifariki kutokana na ugonjwa huo, huku idadi ya waliofariki ikifika 1313. Pamoja na hayo, wagonjwa 2616 wamepona ugonjwa huo kwenye ule mpango wa kuhudumiwa nyumbani na kutoka hospitali mbalimbali. Jumla waliopona ugonjwa huo sasa imeongezeka hadi 49878, ilhali wagonjwa wengine 1191 kwa sasa wamelazwa hospitalini. Wagonjwa 58 wako katika kitengo cha wagonjwa mahututi, ambapo 27 wanatumia vipumulio na 26 wanapokea hewa ya oksijeni. Pamoja na hayo, wagonjwa 89 wametengwa kupokea oksijeni ya ziada, huku 72 wakiwa katika wadi ya kijumla na 17 katika wadi za matibabu maalum. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.